Karibu miaka sita. Karibu miaka sita. About six-ish. Karibu saa nne. Karibu saa nne. About 10 o'clock. Karibu. Karibu. Around. Kwa kukisia, ningesema ana miaka 24. Kwa kukisia, ningesema ana miaka 24. At a guess, I'd say she's 24. Uwezekano mkubwa uliopo ana miaka 24. Uwezekano mkubwa uliopo ana miaka 24. Chances are she is 24. Ningesema ana miaka 23. Ningesema ana miaka 23. I'd say she is 23. Ikiwa ningelazimika kukisia, ningesema ana miaka 25. Ikiwa ningelazimika kukisia, ningesema ana miaka 25. If I had to take a guess, I'd say he is 25. Kwa kufikiria haraka, nadhani ana miaka 29. Kwa kufikiria haraka, nadhani ana miaka 29. Off the top of my head, I think she's 29. Labda kama 26. Labda kama 26. Probably about zungumzia labda mwishoni mwa miaka ya 20. Tunazungumzia labda mwishoni mwa miaka ya 20. We are talking maybe late 20s.